kwenye mashindano ya kombe la Great Rift kwenye makala ya kwanza aliyofanyika katika uwanja wa Showground mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Timu ya Kisiwa mabao 14-9 huku nafasi ya pili ikiwaendea timu ya Transoia Machine baada ya kuicharaza timu ya Kipsiele kutoka Tinderet mabao 14-7. Kwa upande wa kinadada, Franchise imejishindia taji hilo baada ya kuwabwaga timu ya Delta mabao 14-4 licha ya kutatizwa na mvua wakati wa finali. Timu 30 zimeweza kushiriki kwenye mashindano huku timu 3 bora zikipokea zawadi. Tunataka kuimarisha mchezo wa handball katika county zetu. Mchezo wa handball sana unachezwa pale Nairobi, so tunajaribu kuileta mashinani. So vijana wetu ambao wako na talanta upande huu wa Nandi na Western Region waweze kupata pia nafasi. Most tournaments I go to wanaeka tu wavulana peke yao, but we also need our young women to be involved in sports because it's a way for them to also get a source of income. So I think if we can have more of this, not only in handball, across all, at a cricket, any type of sport, there's an opportunity for young people there. We have a challenge of drugs due to idleness. So we need to encourage more of this so that our youths can be